Mfahamu, AG wa kwanza nchini Kenya. Aliponda kila kitu kutoka Afrika hadi kuoa mzungu. Kaoa ana miaka 52. Ni Sir Charles Njonjo. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. AG, maana yake mwanasheria mkuu. Ni kifupi cha Attorney General. Huyu AG Charles Mugane Njonjo amezaliwa January 23 1920 na leo January 23 2020 amegonga miaka 100 na bado anaweza kuogelea, kuendesha baiskeli, kudensi na kutupia botro ya Heineken bia za mbele. Anasema kuogelea ndo zoezi lake kubwa, lakini pia yuko makini katika kula. Hafakami vyakula hovyo kama wali wa harusini. Ukimletea nyama choma utakula mwenyewe. Kwenye nyama sijui kuna nini hapo. Maana hata wanyama wala nyama wanaishi umri mfupi kuliko wala nyasi. Marastafari wanasema, nyama ikiingia tumboni inaoza na kuathiri mwili, ndo maana wao hawali nyama. Ila kuacha nyama yataka moyo. Happy birthday to you, Sir Charles Josiah Mugane Njonjo, the Duke of Kapetishire. Katika ile kabineti ya kwanza kabisa ya Kenya ya mwaka 1963, hai amebaki Njonjo tu. Wengine watakuwa motoni au mbinguni, anajua Mungu mwenyewe. Katika ile kabineti, Njonjo alihudumu kama mwanasheria mkuu wa serikali hadi alipostaafu mwaka 1979. Akahonga kupata ubunge na kula waziri wa katiba kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1983 alipotimliwa waziri kwa tuhuma za kufadhili mapinduzi ya mwaka 1982. Mshikaji alistaafu wanasheria akala waziri. Na wakati sisi tunastaafu kwenda kufa. Lo, haya maisha haya. Sina shaka na wanasheria wake kwa sababu alichaguliwa kihalali kabisa. Hakuhonga. Si unajua Afrika kila kitu kinawezekana, eh? Ili mradi uwe na za kuhonga tu, kama hauna basi ukubali kutumika ili uhongwe cheo. Na wajua wengi tu mliohongwa vyeo. Siku nikirukwa na akili nitawataja, maana mnasumbua sana mitaani. Njonjo yeye kaisomea sheria. Tena alisoma nje ya Kenya. Amesomea South na UK, akarudi nchini na jiwe la sheria na uzungu mwingi hadi kupewa jina la utani, the Duke of Kapetishire. Bora yeye hata alifika Ulaya. Vibinti vyetu je? Uzungu mwingi kila kitu. Oh yes. Oh no. Oh my god, za kutosha, na wakati hata ndege tu havijawahi panda. Povu ruksa. Kuna siku Sir Njonjo alisafiri kutoka London kuja Nairobi kwa ndege ya East African Airways na kufurahia sana umahiri wa rubani. Alivyokwenda kumpongeza na kukuta ni Mswahili wa Uganda, aliishwa pozi kama Hitler alivyoishwa pozi siku ile mwanariadha Owen alivyowashinda wazungu na kusema walifanya kosa kushindanisha nyani na binadamu. Njonjo na tabia kutukuza uzungu, kama nyie tu mkiwa na nyumba nzuri mnasema uzunguni, ikiwa mbaya mnaitwa uswahilini bure kabisa. Halafu Sir Njonjo alitoka familia bora. Baba yake alikuwa chifu na kibaraka wa wakoloni. Enzi hizo watoto machifu walikula bata. Siku hizi watoto machifu wanakula matunguli. Baba yake aliitwa Chifu Josiah Njonjo. Full kujikomba kwa wazungu. Wakati mwingine kujikomba kuna lipa. Sema sasa inahitaji roho ngumu ya kusema nyeusi nyeupe na nyeupe nyeusi. Uzuri Njonjo aliutumia vizuri uchifu wa baba yake kupiga shule hadi kuajiriwa na serikali ya mkoloni. Acha wewe unetumia cheo cha baba yako kula bangi na mademu wakali mtani kwenu. Demu mzuri unamuita kisu na wewe wanakuita sukari wa rembo. Chefu, kwenye serikali ya mkoloni Sir Njonjo alikuwa legal clerk. Alipiga kazi kuanzia mwaka 1955 hadi Kenya ilipopata uhuru mwaka 1963 na Kenyatta kumtwanga wanasheria mkuu wa serikali, pamoja na kwamba Sir Njonjo na baba yake walizidisi harakati za ukombozi wa Kenya. Walikuwa masnichi wa maumau balaa,
Wazungu ndo watakuwa walimshinikiza Jomo ampe shavu. Si unajua uhuru wenyewe Afrika tulipewa? Tangu lini alifukuzwa anajipangia siku na saa za kuondoka. Saa njonjo, alipiga kazi hadi akasahau kuoa. Amekuja kuoa akiwa na umri wa miaka 52. Tena baada kupigwa mkwara na Rais Kenyatta. Rais hakupenda kabisa ofisi kubwa kama ile kushikwa na muhuni. Afrika kuna umri ukifikisha huna mke, unaitwa muhuni au mgonjwa. Huna mume, unaitwa msimbe. Kuna mitaa hata kupata chumba cha kupanga utaulizwa. Una mke? Au mama mwenye nyumba na kuuliza umeolewa? Hasa kama una ujauzito mkubwa kumzidi. Kama huna, chumba hupati. Wakati mwingine mke ni hadhi. Hasa ukipata mke na sio jambazi. Alivyoulizwa kwa nini amechelewa kuoa, San Jonjo alisema ati hakuona msichana wa kuoa nchini Kenya. Na hivyo akaoa mtoto wa kizungu kutoka Uingereza. Mzee alizingua ise. Yaani Afrika nzima akakosa mke. Dharawa ise. Ashukuru Mungu alikuwa vizuri mifukoni na kichwani. Maana mzungu kukubali kuolewa na sokwe si kazi rahisi ise. Mke wake aliitwa Margaret Brayson. Mungu aliwabariki watoto watatu na wote wako vizuri. Katika nafasi hiyo ya wanasheria aliyotumikia kwa miaka 17, Njonjo alifanya mazuri mengi na mabaya mengi vile vile kwa sababu hakuwa Mungu. Saa Njonjo alikuwa mbabe sana kama walivyo wanasheria wengi tu. Kwao msomi ni aliyesoma sheria tu. Wanaitana wasomi. Sasa sijui sisi wanatuitaje. Njonjo aliwasukumizia watu wengi wa mishoni, akiwemo Profesa Yashikai, mwanasheria nguli na mwanzilisho kitivu cha sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam Tanzania. Profesa Yash anasema, hadi leo bado ana mind San Njonjo. Hawapeani hata mikono ingawa ni majirani. Lakini pia Njonjo alimganda mzee Jaramogi Oginga Odinga. Hadi akajiuzuru nafasi yake ya umakamu wa rais mwaka 1966. Na kukomalia chama chake cha Kenya People's Union KPU kufutwa. Tafuta historia Jaramogi Oginga. Kule nimezungumza mengi sana. Hapa sio fresh kufukua makaburi bana. Maana wanaomlaumu huyu mzee wako kibao. Miaka ya 70 afya ya Rais Kenyatta ilivyoanza kutetereka. San Njonjo alitunga sheria kuzuia mijadala yoyote kuhusu afya ya rais. Ukikamatwa ni kifungo kirefu, jela na kazi ngumu. Huwa tunaambiwa sheria zinatungwa na bunge. Ingawa katika uhalisia huwa tunaona wabunge wakiletewa dokumenti tu iliyotungwa tayari na wao kuijadili kwa malipo ya allowance za kutosha kutoka kwa mtunga sheria na mwisho wa siku kuondoka na ndio za ushindi. San Njonjo alifanya hivyo ili kuwakomoa wabunge waliokuwa mwiba kwa serikali ya Kenyatta na vibaraka wake kukamata nchi baada ya kifo cha mzee. The Kiambu Mafia tayari walikuwa kwenye harakati za kubadilisha katiba ili makamu wa rais Moi asimrithi Kenyatta. Nasikia Njonjo alimlinda Moi kupata urais ili na yeye akistaafu amtupie tonge la urais Njonjo. Lakini matokeo yakamshangaza. Hadi leo mzee anasherehekea birthday yake miaka 100. Hajaupata urais. Kitu kikubwa alichonifurahisha San Njonjo ni kufuta adhabu ya kifo kwa Mswahili aliyembaka mzungu. Zamani wazungu walibaka na sheria iliwalinda. Ndiyo maana Afrika tuna rangi nyingi za ajabu. Na wakati sisi kwa asili yetu ni weusi ti kama mkaa, lakini tunapendeza. Warembo wetu wanaitwa Black Beauty. Sasa huwa na washangaa sana watu wanaojikwangua na kunywa maji mengi ili wawe weupe. Kwanza wazungu hawana joto kama sisi. Tusio kama San Njonjo bana kuponda kila kitu kutoka Afrika ise. Njonjo alikuwa mzungu kiitikadi na Mwafrika kiasili. Ndiyo maana aliwasaidia wa Israeli kumtwanga Amini kwenye Operation Entebbe. Aliwaruhusu kutumia uwanja wa Nairobi kutua na ndege zao bila ridhaa ya bunge. Njonjo aliunga mkono utawala wa kibaguzi Afrika Kusini hadi dunia ya wazalendo ikabaki kumshangaa. Suti zake zote Njonjo alishona Ulaya kwa sababu mafundi cherehani wa Kenya hawakuwa na hadhi ya kushona suti zake. Zilikuja na lebo kabisa yenye chata CJ, yani Chief Justice.
Njonjo alikuwa kiboko aisee. Alipofikisha miaka 60, umri wa kustaafu alichagua kwenda kustaafia kwenye siasa. Maana siasa inalipa hasa kama na vichenchi vya kuahonga pombe, tisheti na kofia wapiga kura. Akamuhonga mbunge Kibete ya Mosi Nganga kiasi cha shilingi 160,000, akaachia jimbo. Njonjo akachoma ndani kama goli la Yanga kwa Singida. Mwaka 1980, Sa Njonjo akaingia bungeni kwa matumaini kwamba Moi atamtengeneza cheo cha waziri mkuu akakikalie. Afrika viongozi wanakalia viti, hawaongozi kitu. Umri wa miaka 60 sio umri wa kuongoza, ni umri wa kushauri na kuhudhuria kliniki ili kulinda afya, maana ni kipindi cha magonjwa brother. Kule vijijini kwetu katika umri huo wazee wanaota moto na kula viazi vilivyoiva kwa majivu na pombe ya kienyeji pembeni wakisogeza siku bwana. Wajinga pombe hiyo wanaita majitaka na wakati iliyosomesha baba zao. Moi alimsurprise Njonjo kwa kumpiga waziri wa katiba akaishia kununa. Watu wengine bwana, unapewa waziri unanuna. Na wakati ndugu zako wanaomba wapate hata utendaji wa mtaa na vyeti vyao vya chuo kikuu. Mungu ana kazi. Lakini sijui kwa nini Moi hakumtengenezea ulaji wa waziri mkuu kama sisi tunavyoanzisha mikoa, wilaya, majimbo na mitaa ili kuongeza ulaji wa washikaji zetu. Unajua kuna wilaya nyingine zinaanzishwa hadi unashangaa. Nini hii sasa? Kumbe shavu tu. Hata hivyo Sa Njonjo alitumia nafasi hiyo ya waziri wa katiba kwa mbwembwe na mikogo yote kuwapoteza walionekana tishio kwake. Alimsumbua sana Mwai Kibaki kwa sababu minongono ilianza kwamba jamaa anaweza kula urais. Njonjo ikabidi kumtia ngwala mshikaji. Alitumia nguvu nyingi kuipaka matope nyota Kibaki. Lakini kwa sababu Mungu hapangiwi, Kibaki aliupata ukulu wa nchi na Njonjo akaisha kushuhudia mafanikio ya asiyempenda. Unajua kuna kipindi Mungu anakupa umri mrefu si kwa sababu anakupenda. La hasha. Bali ushuhudie matendo yake makuu ya kuwainua wale uliowazamisha. Wenye roza msagasumu kazi kwenu. Hapa sina maana hiyo ulionayo kichwani. Maana yangu ni kwamba hata siku ile hoteli ya Norfolk Hotel ilipuliwe kwa mabomu na kuua watu 15. Wanasema ulikuwa ni mpango wa Njonjo kumla kichwa Mwai Kibaki. Maana mahali hapo Kibaki alipanga kuhutubia Mungu akamuokoa. Kibaki angekuwa kijana wa siku hizi angesema machale yalimcheza. Kumbe ni Mungu alimuokoa. Njonjo alimganda Kibaki hadi akajihudhuru waziri wa afya, halafu Moi akamtimua kazi mkurugenzi wa usalama wa taifa kwa sababu hakumpa taarifa za kujihudhuru kwa Mwai Kibaki. Juni ya mwaka 1982, Njonjo alitunga sheria ya Kenya kwa nchi chama kimoja na kurudisha ile sheria ya detention without trial. Alifanya hayo bila kujua siku zake zimekaribia. Alikuja kukumbwa na kashfa ya kupanga mipango ya kumpindua Moi katika lile jaribio la mwaka 1982. June mwaka 1983, Sa Njonjo alitakiwa kujiuzuru kwa usaliti. Sa Njonjo akaachia waziri kwa aibu kwa sababu wahenga walisema malipo ni hapa hapa duniani. Baada mikiki mikiki ya kutosha, leo Sa Njonjo ametulia nyumbani kwake anatafuna pensheni yake taratibu, hana pressure na mtu. Tangu jana wake hadi leo hii bado ni smart kweli. Hajaacha kuvaa zile suti zake maridadi kabisa. Kwa kweli jamaa amemaintain status ya kizungu. Wengine wakistaafu hata nguo hawafui tena. Kuoga ndo kabisa na mswaki hawapigi. Yani wamefanya kustaafu kuwa ni kuchakaa na kufa haraka. Jamani, kustaafu sio kuchakaa wala kuwahi kufa. Sa Njonjo anaamini siri ya kuishi miaka mingi ni kufanya mazoezi na kula vizuri. Wengine wanasema siri ya kuishi miaka mingi ni kuchelewa kuoa. Sasa chelewa kuoa tuone. Kuna mjinga mmoja baada ya kusikia Njonjo alioa akiwa na umri wa miaka 52, akasema namrudisha bibi yake nyumbani ili agonge miaka 52 ndo amchukue tena. Anaamini kuchelewa kuoa unaishi miaka mingi. Na wakati kuna watumishi wa Mungu hawaoi na wanakufa katika umri mdogo pia. Hata hivyo,
Siri ya kuishi umri mrefu inabaki kwa siri ya Mungu mwenyewe. Maana tunawajua waliofanya mazoezi kama yeye, wakala kwa mpangilio mzuri kama yeye, lakini wakafa bila hata kugonga miaka 40. Kuna mzee mwenye miaka 100 pia aliulizwa akasema, siri ya umri wake ni kuvuta sana sigara. Sasa kazi vute uone. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa nani?